tuambie vinye Mungu alikufanyia. Wewe kwanza ulikuja kama wewe uko nalala. Mwili ilikuwa inakugonga. Bwana asifiwe. Kama mtumishi alivyosema, hiyo ni kweli. Hata mimi tuseme sikuwa na ile ujasiri ya nikiona ujumbe kwa KBC ama kwa studio, sikuwa, wale wanakuja kwa TV, sikuwa na ujasiri wa kukutana ama kupigia huyo mhubiri simu, lakini wakati mhubiri mtumishi Apostle Moses Brest alipokuwa na hubiri hiyo Saturday nilikuwa na interest, na wakati huo nilikuwa na umo na mwili sana, na nikawa na interest ya kuchukua hata namba zake za simu, na nikapiga hizo simu na nikaweza kukuja na yeye one to one appointment pale Tropical House, naye aliweza kunihudumia. Bwana asifiwe. Hata sikuwa nimemwambia ni shida gani niliyokuwa nayo. Kwanza yeye ndiye aliyoniambia ile shida niko nayo, na kwa hakika ilikuwa ni kweli. Mwili ulikuwa umenisumbua kwa muda mrefu. Kwa miaka kama 12 hivi nilikuwa nagonjeka na kunywa madawa, napona kidogo tena ile hali narudi. Lakini hiyo siku hiyo wakati ilikuwa ni Thursday, mwili ilianza kuniuma sana sana mpaka kichwa, hata nilikuwa nafikiria kwenda hospitali. Lakini nilipoona hiyo ujumbe nikasema kwanza nitaona mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nikaenda kwake na akanihudumia, nikaweza the following day nilikuwa nimepona kila mahali. Bwana asifiwe. Kichwa ilikuwa imeniuma hizo siku tatu, hata siku anaweza kulala, hata kukula ilikuwa ni shida. Ilikuwa naye akaniambia ile siri iliyokuwa imefanyika ili mwili wangu iweze kuniuma namna ile. Hata kama ningekunywa madawa singepona, maana kuna ile mambo ilikuwa imeendelea ambayo ilikuwa imeniletea shida yangu kwa mwili. Lakini mtumishi wa Mungu kulingana na ile mawaidha alionipa, nikatii yoyote ile aliyoniambia na mwili wangu nikapona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoenda kuumwa tena, siumwi tena hata kidogo. Hata nasikia nikiwa na nguvu kabisa. Bwana asifiwe. Si wewe ndio wewe ulikuja tropical? Ni mimi. Appointment. Yeah. Yakobo umekuanga na shida au lali. Yeah. Mwili nauma junction. Kabisa. Baada hiyo maombi ya hiyo one on one. Yeah. Umepona kabisa. Kabisa, sina mahali popote. Hata macho inatokea. Kabisa. Na mimi nataka kusema hauna bibi. Bado. Hujaoa. Sijaoa. Nakupatia hiyo unabii. Amen. Mungu anaenda kuunganisha na mtu wa kuoa. Amen. Mama Majoina, uko na Bwana? Hebu kuja. Ngoja, ngoja Bwana. Kama una Bwana, tembea kama mtu uko na Bwana. Mimi najua mtu uko naye ni Bwana Yesu, si Bwana. Hata wakati nimesema wewe kama una Bwana, nimeshanga huyu mzee tu nimeona macho yake mzuri. Uko na Bwana? You're married to? So you are so Owino and that's it. Ako hapa? Owino? No. Sasa hiyo laana ya kutokuoa imevunjika. Tunahudhuria harusi yako very soon in Jesus name. Kuna dada hapo mzuri ameokoka. Wewe uko na kirembo, umeoleka? Bado. No, kokoko umeokoka. Umeolewa? Uja. Huyo brother roho yake ni safi. Dada.